Now we have yet another artist. His name is Shamrock 001. Welcome to the show. Thank you very much. You're 001 ya kutoka Mombasa ni ama? Coast kama kawaida. Ah, you're from Mombasa? Yes. That's where you reside? But basically home kabisa ni Taita. But hometown Mombasa. Koko mana? Niko mana. Huh? Yeah. Kumbe you are my brother. Kama kawaida. Karibu kwa show. Asante sana. And now for those who are seeing you for the very first time, unaweza waongelesha tu waambie ni wewe ni nani. Thank you very much. Guys, good morning. My name is Shamrock 001, all the way from Coast. I sing gospel songs. Currently I'm held pale Gilgil, nafanya job huko. Thank you. Hi, Shamrock, what first got you into music? Nini kwanza ndo ilikuingiza katika mziki ile mara ya kwanza kabisa? Nadhani mziki si kujiingiza tu bali nilijipata ndani. Our family imekuwa raised ki-spiritual. My grandfather alikuwa pastor. So ametukuza katika hiyo maisha ya kanisani sana. So kuimba ilitokana na hiyo. Kuwa ndani ya Jesus. Na mimi mwenyewe niliamua kwa kivyangu kuwa different na wa vijana wengine wa mtaani, nikasema na be myself. So nilianza kuimba kulingana na vile nilikuzwa background yangu ya Ukristo. So nikasema nitakuwa nafuata nyayo za Mwenyezi Mungu na nitaimba nyimbo za Mwenyezi Mungu. Yeah. And from that time umekuwa ukiimba nyimbo za injili, hakuna time ambayo
Mweninio kidogo, umetoka nje kidogo. Uka, Mbo zangu zuni za kutukuza Mwenyezi Mungu. Na maybe zingine ambazo zitakuwa patriotic tu za kufunza watu one on two things. Na hiyo ninio, hiyo journey kwako imekuwa vipi? Journey yangu sisema imekuwa mbwa, journey iko fresh, imeanza vizuri, na vile naenda inapanda vizuri tu. Well, the artist that we had here before you came in, alisema it's a bit difficult, you know, especially when you're an artist ambaye ndo anaanza tu ku rise. For you, have you encountered challenges? Challenges takuwa japo labda si mingi. For me nitasema going for a studio ama going having a video shoot haizi kuwa ngumu sana, because I have my own plan on how nitafanya hizo vitu. If I want to record maybe for the next 3 months, maybe mwezi nane, I start putting my amount ya kurekodi sahi mapema. Naanza kusave kidogo kidogo, I shout to the producer, ama naeka mali, then tenda kumpatia. Then for a video shoot, pia naanza kujipanga the same. Naanza kidogo kidogo, before the video shoot ifike, nita kwa nipisha jipanga. But challenge natukia hapa kwa music marketing. Kwangu mimi nitasema ni challenge kidogo, but we are trying. Yeah, simbaya. Kwa nini nakuwa ikona ugumu hapo kwa marketing? Yeah, tunaambiwa it's about connection. If you don't know, ujui mtu pale mbele, hautapata maonyo kusonga. And kama huna good relation pia na mtu mwingine, hautazidi kuendelea. So I guess building a relationship na watu kwanza, and kuwa na uhusiano mzuri ya. And then hiyo connection ya kusonga, like nimekujua leo, kesho obviously nitakupigia simu unisaidie. Ni kitu kama hiyo. Unaweza describe aje mziki ambao wewe unafanya? Mimi naimba urban gospel song hivyo tu. Urban gospel song. Yeah. Okay. And una feel imekuwa received aje? A reception simbaya. Reception iko poa. Juu nikiangalia kama ngoma sa God, kwangu mimi ndasema kata nyimbo zangu zote hii ndio imekuwa na nafasi kubwa sana, imekubalika na watu. Cause after the video was out, nikashare clip kidogo kwa TikTok, and niona reception ilikuwa mzuri, maana yake views ilikuwa mzuri sana kuliko hizo nyimbo zingine. So nadhani maisha itaendelea vizuri pale mbele. Unaenda kukiwa kuzuri. Day by day as grow. You move. Uma mention TikTok, and TikTok right now is really helping wasanii. Sure. Like wasanii wanaitumia kupush ngoma zao, na nafeel hata kama TikTok ina push muziki zaidi than maybe any other platform on social media. Would you say that's the case for you and your music as well? For me, nitasema zote ziko sawa, lakini TikTok ndio watu sahi wako sana kwa TikTok. Hata sasa nikidhani kila mtu akikaa kwa simu sahi anapitia TikTok. So hapo ndio mimi nasema naweza tumia nafasi kubwa sana kufanya kila kitu yangu. Hata tukifanya interview sahi, nitafanya ka challenge mahali ni post yuko, ndio watu waone kuna kitu naendelea mahali fulani. Kuliko nikose nikinyamaza tu, hakutakuwa na kitu inaonekana. Na wale ambao utaona pale na watakufuata kesho mali fulani. And still on TikTok, like ukitaka ngoma yako iweze kusonga, on TikTok most of the times you need to have like a dance challenge. Sure. So that does this really push you as artist, or when you're going to record a song, or when you're thinking of writing a song, unafikiria okay, this needs to be a song that people can dance to. Is it what it's doing right now, ama wewe kwako haiku? Okay, iko sawa hiyo swali vemuuliza. Kwangu mimi hapo nyuma nilikuwa na unasikia nyimbo ni za kulia, ni za kuimba tu. But next song I guess itakuwa ni a challenge ambayo unasema itakuwa ni it's a dance olive. And that's an idea ilikuja last time, last weekend nikiwa studio. And tukasema lazima tufanye ngoma ambayo itakuwa iko na beat mzuri, wasiwe za dance. Before ngoma ija kutoka, watu washaanza fanya ka challenge pale kwa TikTok. Ndio nitafanya hivyo next. But hizo nyimbo za nyuma zilikuwa tu ni za kuimba tu, kusiza kudance sana, but at least ina ujumbe fulani mtu akisikia, yeye mwenyewe anaweza imba ka feel kuna kitu. Actually hata swali yangu ilikuwa yani kama msanii unapata hiyo like ni kama push, like ni kama sasa inakufanya uwezi tu toa nyimbo yoyote, lazima ufikirie okay, hii inaweza kudansiwa ama kwako. No, for me sidhani kama nitafanya hivyo. Mimi napitisha tu ujumbe, si lazima iwe ya kudansika ama tadansika. Kwa sababu hata ngelango mwa zingine zime trend TikTok, si ngoma ya kudansika sana, but at least iko na message fulani. Unajua ile ujumbe ndio kitu maana. Okay, dance ni sawa, Juma Juts wengi wanataka dance, jakataa. But for me nataka ujumbe fulani ipitia cross kwa kila mtu. Si kijana, si mtoto, si mtu mzima. At least, anaweza imba, anaweza sikia, anaweza rudia kila time. Ukipatiwa opportunity uweze ku perform with any artist out there, which artist would you love to be on the same stage with, you know? From anywhere, not just Kenya. Okay, you have to pick at least one from Kenya and then maybe someone from outside. Mi Kenya, nitasema msanii ambaye napenda sana
na mimi mfuatilia nyayo zake ni Garden Angel. Yeah, style yake hata ndo najaribu kufuatilia. Is the guy ambaye na, naona ni mtu ambaye yuko pale juu sana na ipo siku labda itafanya kazi na siku moja. Yeah. You know, for most artists who come here and do gospel music, nikiwauliza like maybe who would they love to collaborate with or who would they want to get an opportunity to get to perform with or sit down with, most of them mention Guardian Angel. What is it about Guardian Angel that makes him yani akuwe am a standout from every other artist out there? I guess mi upitia challenge zake na nini upitia TikTok yake ni msee ambaye anajipush sana na kuna ujumbe kwa kila mtu. Kuna mali nilisema kiambia msanii, niona kiambia msanii fulani wacha kucheza, enda studio toa ngoma kila siku. So I guess hiyo ni message kwamba kwa hata mimi nilipata kutoka kwake, enda studio, fanya muziki daily. Hiyo ni encouragement kwangu that kama yeye anaweza sema hivyo na msanii mkubwa, sisi wadogo mbona tulale? Lazima tufanye kitu. Hiyo ndio nilifanya tu nikampenda zaidi. Yeah. And yes, he says fanya muziki like kila siku kwa sababu hiyo ndio kazi yako. The same way people go to work every single day, you take your music the same kwa sababu si unataka iwe kazi yako. So every day nenda studio. But maybe for some artists it may not be as easy kwa sababu kwenda studio ni hela ama pesa. Uwezi tu kwenda studio. Kujikaza, ni kujikakamua, hakuna kitu rahisi, unajua? Kutoka hapa na kufika pale lazima ungangane ufike. So si ati utajipuruka tu ufike pale. So nadhani lazima tupush hard, tungangane tu tufike. So hata msanii kama hata una ngumu pale mtaani, ni ngumu but jikaze tu. Si rahisi. Jitume tu kivyako. Si rahisi, si rahisi. All right, my DJ, leza swali. Maybe any upcoming events ama projects zenye uko nazo zenye tunatarajia kuzisikiza? Yeah, ngoma iko collab na One of Us iko chini ya maji. We are tuna plan to shoot video, then niko na another song hiyo nimesema nimerecord, nataka kurecord ya kama dance or live iko in the process. Then hapo mbele tunaendelea kuplan zingine pole pole. Alright, Sagod is the song that you're actually promoting right now. So tell me about Sagod. What was the creative process like for you? Ukiandika, like what was going through your mind? Nadhani kilo kikucha ama ukiamka, ukipumua hivi na uamka salama, unasema ni blessing kwa Mwenyezi Mungu. Kila siku kuna haga na pilika pilika za maisha na lazima ushukuru Mwenyezi Mungu. So mi nasema God anakubless in every any situation ama anything unafanya katika hii life. Lazima useme upatie Mungu asante yake. Manake anatupatia alitupia uhai for free. Si ndio? So for me nilisema anatubless sababu yani niko na reasons mingi sana za kusema God anakubless. Standing out vile tumesoma hapa hivi ni kwa neema za Mwenyezi Mungu. So hii ni baraka zake tu. Ni hivyo tu, ni hizo tu blessings tu zote tumeya combine zote ndio katoa hiyo song. Yeah. Okay, this is a question I actually asked the other artist that was here with us. And it's a question I love asking kwa sababu sometimes we don't know the stories behind the songs we get to sing. So which of your songs is a song that you would say has a story behind it? Nadhani ngoma zangu zote zikuna. Okay, story ama your message, okay. Story ambayo yani something that is close to your heart or something that you're willing to share with us. Wow. Tricky sana. Zote ziko sawa but hajawahi niangusha. Ni ngoma ambayo nitasema ni God amenitoa mahali akanifikisha mahali. Nikiangalia life mali nimetoka na mali nimefika, enyewe God hawezi kuangusha. So where I started, background na mali nimefika ni journey ndefu sana. Siwezi sema hiyo story but ni kusema tu Mungu hawezi kuacha. Hiyo song ndo maana nasema kwa hiyo song hajawahi niangusha. So sasa sema story yote but nasema tu mali God amenitoa mpaka mali nimefika. It's a long journey na nasema tu thanks to Almighty. What message do you have to for your fans who are watching you right now? Mafans wangu ningependa kuambia Mungu awabariki sana kunisupport na nawapenda sana na nawa promise kuwapatia ngoma after every 3 months kama sijakosea, na kama si 3 ni 2. Ama tukirudi nyuma, but the target ya sahi ni 3 months. But kurudi nyuma inawezekana, hakuna kitu inawezekani. Mungu awabariki tu sana na mwendelee kunisupport. Thank you. All right. Tukimaliza, una decide which song to go when, kivipi?
like una decide, kwa sababu najua kama wasanii huwa mmerecord nyimbo kadhaa tu, mm-hmm. uko nazo tu yeah, sure. release. Mm-hmm. So how do you decide, okay, this is the one I'm going to release saizi, hiyo nyingine itangoja kidogo, hii hata sidhani kama nitai release. Mm-hmm. How do you decide? Okay, si plan tu inatokea, but nadhani okay, niko na ngoma zingine nimesizengeza sijataja nime, vile nani unique ameuliza niko mm-hmm. na zingine ziko mahali ni vile sijafikiria zitatoka lini. Mm-hmm. Lakini nadhani pia ujumbe na vile kuna kaa mtaani itaingiana. Mm. Vile unajua the message which you are passing inafaa uangalie vile kuna kaa itakubalika aje na vile watu wanakaa vile surrounding inakaa. Mm-hmm. Let's use an example. Juzi kulikuwa kunanyesha mvua sana na kulikuwa na hizo floods. Uwezi tu ngoma ya kufurahisha watu na unaona watu wako wanahuzuni fulani hivi. Mm. So una time hiyo story ipite kwanza then unatafuta mali kuna kafara fulani ama vile una restoration eh mm-hmm. unarudisha watu mali fulani. Mm. So unawekea ngoma ambayo inaweza leta mahali. Kitu kama hiyo. Okay, yeah. Okay. Now for those who would love to get to follow you now that they've known you, watakupata wapi na muziki yako pia wataipata wapi? Yeah, kila mahali. FB, TikTok, YouTube, Spotify, Deezer, Shamrock 001. Ile ndo jina peke yake. One support yuko tu. All right. Yeah. Thank you so much for coming. Ashkuru. All the best in your music. Asante. All right, Unique the DJ music. Zote zitafika mwisho, yeah. Na matatizo yako.